Oh yeah, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia channel yetu pendo ya Ma Pro Media. Ila tunikukumbushe kama wewe bado hauja subscribe, basi cha kufanya ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa tayari kupata taarifa tunapotia video zetu na uwe on time kupokea updates kale ambazo tunaziweka hapa ndani ya Ma Pro Media. This is King Sound, the best present in TZ, ambaye nakuletea mengi mazuri ambayo kungine huwezi kuyapata, na ukiyapata basi huwezi kuyapata kwa ubora kama huu. And guess what? This time around, Alikiba ametangaza hali ya hatari kuelekea katika swala lake ambalo anatarajia kulifanya very soon, ambalo limetufanya na sisi Ma Pro Media tuje studio na kuweza kukuletea video ambayo inakuelezea kipi ambacho kinajiri na kipi ambacho Alikiba na timu nzima ya Kings Music imeweza kuandaa. Na hili swala si yeye tu na timu ya Kings Music peke yake, bali ni swala la Kings Music pamoja na Badnation. Kama unafahamu kwa Badnation ni lebo ama ni management ambayo iko chini ya Marioo, lakini pia kuna aba na wasanii wengine ambao wanafanya kazi chini ya Badnation. Kwa hiyo ni swala ambalo limeandaliwa na Kings Music pamoja na Badnation ya Marioo. Kwa maana swala lenyewe ni hili, kupitia official account ya Alikiba wameweza kureport kwamba nitakusomea kilichoandikwa hapa. 30th September 23, full moon party at Kendwa Rocks Zanzibar, kingkiba x Marioo TZ, na hashtag ni full moon party. Kwa maana kwamba wameandaa full moon party maeneo ya Kendwa kule visiwani Zanzibar, na itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Hii ambayo ni kama muendelezo wa party mfululu. Kama nakumbuka kwamba party hizi zilikuwa zimeandaliwa kipindi kile ambacho walitoa ngoma ya Alikiba featuring Marioo. Sasa hapa Kiss Music waliweza kuandika hilo, lakini pia wakaendelea kuandika kwamba party mfululu zinaendelea, kwa maana kwamba haikuwa mwisho wa mapati mfululu kipindi ambacho waliweza kutoa ngoma ya pamoja kati ya Alikiba na Marioo, bali ilikuwa ni kama mapumziko kidogo waliacha, lakini wanaendelea tena mapati kama kawaida. Na ikitoka hii next week wanakuja tena na pati nyingine, watawatangazia ni wapi, lakini nitakusomea hiki ambacho wamekiandika pia katika ukurasa rasmi wa Kings Music baada ya kuposti kile ambacho Alikiba amekiposti kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa walifanya kama repost katika mtandao wa Instagram, lakini pia baada ya hapo Kings Music kwa chini wakaandika caption ndefu kidogo ambayo inaonyesha kwamba kuna muendelezo wa mapati mfululu kama ilivyokuwa mwanzo. Hii inakuwa ni kwa mara ya pili sasa tangu watoe nyimbo za pamoja kati ya Alikiba pamoja na Marioo, na inaonekana kwamba pati nyingi wanazozifanya basi zinapokelewa kwa ukubwa sana, and that's why wanajaribu kufanya mara kwa mara ili kuweza kuingiza mtonyo na kufanya mambo ambayo yanakuwa yanaibeba zaidi Kings Music and Badnation kwenda next level. So kama wewe ni mfuasi ama mshabiki wa Kings Music ama Badnation ya Marioo, basi get ready, very soon vijana watakuwa wanakiwasha pale visiwani Zanzibar, and then baada ya hapo wataenda sehemu nyingine. Kama unafahamu kwamba mapati mfululu yanaendelea, kama hapo alivyoandika kwamba breaking news, party mfululu zinaendelea kisiwani, safari hii jipangeni, au sio? So this time wanakwambia jipangeni, kama hujajipanga basi get ready for that. Basi ni kuache na hiyo, ila nakukumbusha usiache kusubscribe, kulike na kucomment, na pia udrop your comment pale ambapo unamaliza kuangalia video zetu. This King Sound, na sign out.